tisa ishirini na tatu. Luka tisa ishirini na tatu. Kisha akawaambia wote. Jeote akitaka kunifuata. Ni lazima ajikane mwenyewe. Auchukue msalaba wake. Kila siku. Anifuate. Maneno haya aliyosema Yesu. Alipokuwa katika ulimwengu huu. Yesu ndiye aliyesema maneno haya. Huyu Yesu aliyekuwa mbinguni kwa Mungu na akaja duniani, na huyu Yesu ndio atapaa mbinguni na atakuja siku ya mwisho. Ndiye aliyesema hayo maneno. Usitie shaka ukasema wewe ulienda, wewe ulifika, ulionaje huko? Lakini Yesu aliyetoka mbinguni akaja duniani, akaishi duniani, akasema maneno haya. Rudia tena maneno yote usikie. 9:23, ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu, kaa usikie, alafu uamini. Luka 9:23. Kisha akawaambia wote. Mtu yote akitaka kunifuata mimi Yesu. Ni lazima ajikane mwenyewe. Achukue msalaba wake. Kila siku. Anifuate. Yesu anakuambia, wewe na mimi. Je, wampenda Yesu? Yesu anasema, ukitaka kunifuata ujikane. Ukitaka kumfuata Yesu uachane na mambo ya ulimwengu huu. Yaani mambo machafu. Yasiende na neno la Mungu. Haiwezekani uendani ya kanisa. Useme umeokoka. Yesu ni Bwana. Lakini wewe ndio unaleta fitina. Wewe ndiye unatoa mimba. Wewe ndiye unafanya uasherati, lakini uko ndani ya kanisa na unasema umeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu amekubali. Anasema ukinipenda lazima ujikane. Ukitaka kunifuata lazima ujikane, ujikatae. Umepewa nafasi. Ndugu yangu, umepewa nafasi toka ulipozaliwa mpaka leo. Waletwa habari fulani amekufa, waletwa habari fulani tukamzike. We bado uko na nafasi. Yesu anasema ujikane. Kujikana ni nini? Luka 13 mstari wake ni watatu. Yesu akasema la hasha. Ninyi nanyi watakapotubu. Mtaangamia hivyo hivyo. La hasha. Nyinyi nani msipotubu, na sisi pia tusipotubu. Mtaangamia hivyo hivyo. Nafasi umepata, kila siku nafasi umepata. Muda mwingi unaotumia katika mambo ya kidunia, unatafuta mambo ya kujaza tumbo ya kupeleka kwa choo. Asubuhi saa 11 uko hapa, jioni saa 2 unatoka. Mungu anakupa nafasi. Nafasi umepewa ili upate kutubu. Kufanya kazi ni vibaya, lakini kazi hiyo waichukuliaje? Kweli, Mungu anataka utubu maisha yako. Mungu anataka ubadilike. Wachana
ya mambo ya tamaa ya ulimwengu uwezi ukawa uasherati na useme Yesu ni Bwana. Hawezi kusema inaokoka aiani aliwaini mchawi, haiwezekani. Yesu atakatoba wakaza kokoya ataka toba. Yesu anataka toba. Usione tu kawaida, usione kawaida. Wako mzima, hiyo nafasi utapewa. Utakuja kuikumbuka hii nafasi, utakuja kuikumbuka baada ya kutoka katika mwili huu. Usione hiyo pumzi utapewa, hiyo pumzi umekodishwa, hiyo pumzi ya muda umepewa, hiyo pumzi waifanyia nini? Hiyo pumzi waifanyia nini? Je, maneno tunayokonayo? Je, bado unaamini mambo ya uchawi? Na unasema ukoka, Yesu ni Bwana. Yesu anasema hapana, lazima ujikane kila siku. Lazima ujikane kila siku. Acha kuchotea nafsi yako. Siku moja utafika katika soko hili. Siku moja huo mwili utazikwa. Siku moja huo mwili utazikwa. Hayo yote, hayo yote unayofanya katika mwili utakwenda kujibu. Utafanya nini wewe? Utafanya nini? Hiyo funga huku umekuwa bure, waifanya nini? Je, wewe wabudu, wabudu uchawi? Je, wewe wabudu kwenda kwa waganga? Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima ujikane, lazima uachane na mambo mabaya. Ujifiche ndani ya kanisa, ujifiche ndani ya msikiti. Kama umwamini huyu Yesu ni kazi bure. Sawa sawa. Wewe, wewe watoa mimba, uko ndani ya kanisa, uko ndani ya msikiti, na unasema bado wewe ni wa Mungu. Wewe uko ndani ya kanisa, wewe uko ndani ya msikiti, lakini bado uko na ilisi, bado uko na shiriki ya waganga. Yesu anasema ukitaka kunifuata ujikane, ukitaka kunifuata ujikane. Yesu anasema otobo, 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 si vile umezoea. Leo wafanya, wafanya mahofu, waiba, waenda kwa waganga, wachukua wafanya usharati. Alafu watubu, watubu wiki moja, wiki tatu zinazokuja, warudia dhambi hiyo hiyo, warudia kosa hiyo hiyo hiyo. Sio toba. Toba kweli ni kuacha, toba kweli ni kuacha kabisa. Angalia muda wako, angalia muda wako, usicheze maisha yako. Ujicheze nafsi yako, ujicheze nafsi yako. Haya unayotenda katika mwili huu utakwenda chibu baada ya mwili, baada ya mwili, baada ya mwili kuzikwa, baada ya mwili kuzikwa. Yale yote unayotenda utakwenda kuyachibu. Mungu anataka toba, toba si ile ya kawaida, toba si tumezoea, toba ya kuacha. Toba ya kuacha, toba ya kuchukia nafsi yako na kumwamini Yesu Kristo. Afanya nini wewe? Fanya nini? Fanya nini? Wewe, fanya nini? Wafanya nini? Anataka toba. 13 Luka mstari wake ni watatu. Kama gani ulio tena? Luka 13 mstari ni watatu. Yesu anasema laasha. Yesu anasema laasha. Ninyi nanyi msipotubu. Ninyi nanyi msipotubu. Mtaangamia hivyo hivyo. Mtaangamia hivyo hivyo. Chezea muda wako.
cheze muda wako, poteza muda wako ya mambo ya kazi ya kujaza tumbo ya kupeleka chooni, nafsi yako utaangamia. Mungu anataka utubu. Achana haya mawazo yako machafu, achana na mambo ambayo hayafai. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Hauna muda, hauna muda. Kuanzia sasa hautakaa hapa. Miaka 100 inayokuja utaitwa tu marehemu. Je, nafsi yako itaenda wapi baada ya kutoka katika ulimwengu huu? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba ya kweli, si toba ya mchezo. Leo umeiba, kesho unatubu, kesho kutwa unaiba, kesho kutwa unatubu. Hiyo sio toba. Toba ya kweli ni kuacha mwamini Yesu Kristo. Wazaendelea. Kitabu cha Luka, Luka 13 mstari ni watatu. Luka 13 mstari ni watatu. Yesu anasema la hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Rejelea tena tafadhali. Luka 13 mstari ni watatu. Yesu anasema la hasha, mimi na wewe tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anamwambia mwanadamu, mwanadamu usipotubu utaangamia. Yesu hakumwambia mwanadamu, Yesu hakuweka shortcut. Yesu ameweka wazi. Uishi maisha yako machafu, na ukifa kwa maisha, Yesu anakwambia umeapoteza maisha yako. Itakuwa ni faida gani? Umeishi na miaka 50, umeishi na miaka 60, umeishi na miaka 30. Mungu amekupa yote na unaipoteza vipi? Yesu anasema usipotubu utaangamia. Ili soko limejaa watu, kumejaa matanga hapa sokoni. Matanga yamekuwa, huenda kesho ni yangu, haijalishi. Huenda kesho ni yako, haijalishi, lakini itajalisha. Ni wapi utamalizia umilele wako? Wapi utamalizia umilele wako? Milele. Jana kwa sababu ya nini? Sababu ya mwanamke mmoja uona naye uko nalala naye, uzinzi. Kwa sababu ya mwanamke umeona naye na unamwacha unalala na mwingine, usherati. Hiyo ndio itakupeleka jana. Hiyo ndio itafanya nafsi yako ichomeke milele kwa ziwa la moto. Tuakongoe, Mungu anataka uamke. Ni mwanaume ambaye hajaoa na yuko kwa masturbation, kuangalia pornografia kwa simu, na Jumapili uko kanisani unasema umeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana wa nani? Bwana wa nani? Wala miraa, wauza mgoka, wavuta bangi, sigara, nasema ni biashara, wapatie watu kansa na nasema ni biashara, umeokoka, Yesu ni Bwana. Wapi? Yesu anataka toba. Yesu anataka toba. Mungu ni mtakatifu na hakuna chochote kichafu kitaingia paradiso. Si kwetu, si kwenu. Mungu ni mtakatifu. Wenye chuki, wenye fitina, wenye faraka, wenye uzushi, wenye usta, hawaingii paradiso. Wenye fitina, waendelea kubeba fitina yako. Waubiriwa unaambiwa geuka, wachana nayo, toka, tubu, mwamini Yesu, ishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu mpaka mwisho. Ukiona ni nyimbo endelea kucheza, ukiona ni nyimbo endelea kuongelea katika dhambi zako. Mbinguni hakuna Ukristo wala Uislamu. Mbinguni hakuna Ukristo ama Uislamu. Mbinguni kuna makundi mawili. Yale ambao wanamwamini Kristo na wanaishi maisha masafi ndani ya Kristo, na wale ambao hawajamwamini Kristo na wanaishi maisha machafu. Uko wapi? Usijifunike na dini hapa. Usifikirie itaenda hivyo. Yesu anasema kwa maandiko matakatifu, mtu yoyote ambaye atatubu ataingia jehanamu. Injili ya toba huwa inasindikiza vitu viwili. Injili ya toba inasindikiza hukumu, na injili ya toba inasindikiza wokovu. Injili ya toba ikihubiriwa, huwa kuna vitu viwili vinakuja. Aidha ni hukumu kwa wale ambao hawatageuka kutoka kwa dhambi zao, ama wokovu kwa wale ambao watasikia neno na neno litawageuza. Mungu anataka toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Hakuna mtu ambaye ameka imani yake kwa waganga ataingia paradiso. Mungu anataka toba, mkazi wa Kongowea. Toba ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu na kuamini Kristo na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Injili ya toba inaleta vitu viwili. Na baada ya kumaliza ili soko lote kwa uwezo wa Mungu kuhubiri injili ya toba, kuna mambo mawili yatafanyika. Aidha kuna watu watatoka kwa dhambi zao na waamini Yesu, ama kuna watu ambao watabaki hivyo na watahukumiwa kwa soko hili. Injili ya toba ikihubiriwa, kuna vitu viwili. Ni aidha ugeuke ama Mungu akuhukumu.
Kama unaendelea kulewa, endelea kulewa. Lakini kama hautaki kupoteza maisha yako, basi tubu, kiri uovu huo, wachana nao. Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Kumfuata Yesu si kula keki na soda. Yesu anasema, mtu yoyote kongoya ambaye anataka kunifuata, lazima ajikane. Lazima ujikane nafsi yako. Kile kitu ambacho mwili unapenda, Mungu apendi. Na kumfuata Yesu, hauwezi kumfuata Yesu Kristo ukiwa unatupenda kile ambacho unapenda. Hauwezi. Utapeleka mwili kanisani, lakini roho haitaingia paradiso. Utapeleka mwili kwa juma la dhehebu, lakini roho haitaingia paradiso. Yesu anataka toba. Toba ni kujua dhambi mama na kuiwacha. Umepewa mimba, umeitoa. Usiwaze kutoa nyingine. Wewe ni muwazi. Huo ni uwazi. Umeweka mimba, umesema itolewe. Ni kwa sababu umeiweka ukiwa uko ndani ya ndoa. Huo ni uwazi. Unajua mke wako akisikia hivyo, hapo kutakuwa na shida. Wewe ni msherati na ni muwazi. Mtoto ambaye ametia mimba ni msherati ama ni mzinzi na ni muwaji nje ya ndoa na akasema itolewe. Mungu anataka toba wakazi wa Kongoea. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nayo. Boris. Mungu anataka toba. Utubu dhambi na kuacha. Yesu Kristo hakusulubiwa uendelee kuishi maisha machafu. Yesu Kristo alisulubiwa ili atuokoe kutokana na uovu na dhambi. Wakaaji wa soko la Kongoea, Mungu anataka utubu dhambi na ugeuke. Uache njia zako mbaya zote. Uwe sawa na Mungu. Angalia kitabu cha Yohana 12 mstari wa 25. Yohana 12 mstari wa 25. Yohana 12 mstari wa 25. Mtu yeyote anayependa maisha yake atayapoteza. Naye anayachukiaye maisha yake katika ulimwengu atayaokoa hata kwa uzima wa milele. Je, wewe unayapenda maisha yako kuliko Kristo? Kupenda maisha yako ni kuishi katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Unafurahisha nafsi yako. Mungu anakuamurisha uache njia zako zote ambazo ni mbaya na utii injili ambayo inahubiriwa. Unastahili utii sauti ya Mungu, rafiki yangu. Ewe mkazi wa Kongoea, usiyapende maisha yako na umchukie Yesu Kristo ambaye alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako. Ukifa katika dhambi, rafiki yangu, unaenda jehanamu. Maana Kristo alisulubiwa ili tuokoe kutokana na dhambi, tuishi maisha matakatifu. Kwa nini uendelee kuishi ndani ya dhambi wakati Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu kwa ajili yako? Kwa nini? Unafaa uchunguze moyo wako, rafiki yangu. Unafaa uchunguze moyo wako, mkazi wa Kongoea. Acha kuishi maisha ya ubatili. Usipende pesa sana kuliko Kristo. Usifanye pesa kuwa sanamu. Kitu chochote ambacho kinakuzuia kumpenda Mungu ama kuokoka, hiyo ndio sanamu yako. Kitu chochote kinachokutenga na upendo wa Mungu, hiyo ndio sanamu yako. Haijalishi unapenda ngono, haijalishi unapenda uzinzi na uasherati, haijalishi unajipenda wewe mwenyewe kuliko Kristo. My friend, ukikufa leo unaenda jehanamu kama hutatubu na ungeoka kutoka njia zako mbaya. Isaya anauliza katika kitabu cha Isaya 53, ni nani aliyeuamini ujumbe wetu? Je, unaamini ujumbe ama una viagra kusema acha wahubiri waondoke? My friend, Mungu amenituma kukuonya.
Usipotubu na kuacha hizo njia zako za dhambi ambazo unaishi, my friend, utakufa ndani ya dhambi zako. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini kama moyo wako sio safi mbele za Mungu, my friend, nakuonya, utakufa na utaenda jehanamu. Tubu dhambi na makosa yako sawa na Mungu. Unapenda maisha yako au unaenda katika kumbi za kushuka chini ya magoti yako na kunyenyekea katika neno la Mungu? Wewe unafikiria tu ile neno liliandikwa tu tusome kama storybook? Wewe unafikiria Biblia ni kitabu kama kitabu zingine tu? Ni Biblia inaandikwa kwa damu ya Kristo, rafiki zangu. Ile damu ya Kristo. Damu ya Kristo inawaachia kila kitu. Mtu ndio anakaa ndani zenu. Lakini mnadia kiwagaji wa gongoya. Yesu Kristo akukupa tuendelee kutenda dhambi, ndugu zangu. Yesu Kristo alisulubiwa tuishi maisha masafi. Maandiko yanasema heri wenye mioyo misafi. Hao ndio watakao muona Mungu. Je, wakati unafanya uasherati unachukua bwana za watu? Watoto wake wanalala njaa kwa nyumba. Unachukua bibi za watu. Alafu unataka kumfuata Kristo. Kristo afuate na wazinzi, rafiki yangu. Lazima utubu. Patana na mshtaki wako kabla hujafikishwa kwa koti, rafiki yangu. Mungu anataka toba, watu wa Gongoya. Mungu anataka toba. Amen. Toba, toba ndio Mungu anataka. Amen. Mungu anataka tuishi maisha ya kinafsi na kufikiria kwenda kanisa. Ndio atakuwa sawa na Mungu. Rafiki yangu, wapo wengi wanaenda kanisa lakini wanakufa na wanaenda jehanamu. Kwenda kanisa. Tikati ya kwenda mbinguni. Tikati ya kwenda mbinguni kutubu na kuwa sawa na Mungu. Kutubu na kuacha. Mpendwa, nisomee Ezekieli 14 mstari wa 6. Hapa. Ezekieli 14. 6. Ezekieli 14 mstari wa 6. Maandiko yanasema, kwa hiyo iambie nyumba ya Israeli, ili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, tubuni, geukeni kutoka kwenye sanamu zenu na mkatae matendo yenu yote ya machukizo. Some tena. Kwa hiyo iambie nyumba ya Israeli, ili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, tubuni, tubuni, geukeni kutoka kwenye sanamu zenu na mkatae matendo yenu yote ya machukizo. Matendo ya machukizo. Mungu anaamurisha watu wa Gongoya. Tubu. Toba. Ni kutubu na kuacha njia zako zote ambazo ni za kinafiki. Njia zote ambazo hazimpendezi Mungu. My friend, Biblia, neno takatifu la Mungu, ninakuamurisha utubu. Acha uzinzi, acha uasherati. Acha biashara zote ambazo hazimpendezi Mungu. Acha kutembea katika njia ambazo ni za kinafiki. Maandiko yanakuamurisha totobo, tuwe sawa na Mungu. Toba dhambi na makosa, rafiki yangu. Toba ni kugeuka kutoka njia zako mbaya na kuamini damu ya Kristo. Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Bila bila kweli na uzima. Hakuna wokovu kwa mtu yeyote. Dini itakupeleka jehanamu. Usafi wa moyo wako ndio unakuingiza paradiso. Ndio utakufanya ulale katika kifua cha Abrahamu. Hauwezi kuishi maisha matafu na unatarajia kuingia paradiso, rafiki yangu. Ile mbingu si ya mama yako na si ya baba yako, wala sio yangu. Hata mimi nisipotembea katika utakatifu wa Mungu, hata nitupa jehanamu. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini kama njia zako ni chafu, kama haumpendezi Mungu katika kila jambo unalolifanya, ukikufa unaenda jehanamu. Ukifa katika dhambi unaenda jehanamu. Haijalishi imani yako umejenga wapi,
lakini kama imani yako iko kwa Kristo, my friend, ukimkufa ukoje hapo kwenda jana? Mungu anaamrisha wakazi wa Kongoya kutubu tu sawa na Mungu. Mungu anataka toba, rafiki zangu. Mungu anataka toba, na sio toba ya kinafiki kukufanya wingi na kwenda kutubu na kesho tena narudi kwa wingi. Hiyo sio toba, huo ni nafiki. Toba ni kutubu na unageuka katika njia zako mbaya. Unatubu na unaacha njia zako mbaya zote. Unakuwa sawa na Mungu. Miaka mitatu na nusu ya Kristo hapa duniani alitembea katika njia ambazo zimenyooka. Kwa nini usitembee kama Kristo? Wakati alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako. My friend, ninakuonya kama maandiko yanavyosema. Kama utatubu, utakufa na utaenda jehanamu. Ni watu wangapi leo wamekufa kwa ajali leo? Wewe unafikiria watu walikuwa na dhambi kukuliko wewe? Kama utatubu, hata wewe utaangamia, utaenda jehanamu. Utisikie injili ya toba na udhihaki. My friend, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Kile unapanda ndicho utavuna, rafiki yangu. Kama unapanda unafiki, utavuna unafiki katika huo mwili wako. Huo mwili unakudanganya, lakini jehanamu hutaenda na huo mwili. Utakuwa na mwili ambao unachomeka na hauishi, unachomeka milele. Haijalishi mamako ameokoka. Kila mtu atahukumiwa dhambi zake mwenyewe, atahukumiwa kwa dhambi ya babako na mamako. Tubu dhambi, uwe sawa na Mungu. Tubu dhambi, ukuwe sawa na Mungu. Toba ni utubu na ugeuke, unaacha dhambi, sio kuibia watu na tena unaenda unatubu na kurudi. My friend, wenye mnachukua Biblia za watu kuongoea, neno la Mungu liko kwenu leo. Mtubu na muache uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa, nje ya ndoa. Wenye mnafanya uzinzi, haujaoa na haujaolewa, hakuna boyfriend ama girlfriend. Kwa Biblia hakuna girlfriend na boyfriend. Biblia inatambua ndoa peke yake. Kama uko kinyume na hiyo unafanya uzinzi, haijalishi unamkiti mumeo au mkeo. Wewe ni mnafiki. Na unastahili utubue sawa na Mungu. Injili ya Mungu si ya kudhihakiwa. Injili ya Mungu ni ndio na amina. Unatubu na unaacha. Hakuna mwasherati, hakuna mnafiki yoyote ambaye anaenda kinyume na neno la Mungu ataingia paradiso. Kidanganyike. Nisomee Wakorintho wa kwanza 6:9-10. Wakorintho wa kwanza 6:9. Wakorintho wa kwanza 6:9. Maandiko yanasema, je, amjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Sidanganyike. Washerati wala waabudu sanamu wala wazinzi wala waaniti wala walawiti walawiti mashoga wala wezi wala wenye tamaa mbaya wala walevi wala wanaodhihaki wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Rafiki zangu wa Kongoya, wakaaji wa mji wa Kongoya, washerati wataingia mbinguni. Hakuna mtu anafanya masturbation, kupiga punyeto. Huo ni uwaji. Ona ni katika Biblia aliuliwa na Mungu kwa sababu ya dhambi kama hiyo. Unafanya masturbation, hiyo ni dhambi ya kupeleka jana. Kama mchungaji wako aje kuambia ile rafiki yangu, niambie pastor kiangia. Dhambi ya punyeto. Kujiridhisha kimwili wewe peke yako, hiyo inakupeleka jana. Mtu kama huyo ni mnafiki na mbinguni ya kuingiwa nafiki. Washerati, wenye wako kwa ndoa lakini wanachepuka. Watu kama hao, hao ni wale wa ibilisi. Wote wanaingia jehanamu wasipotubu na kuwa sawa. Mungu anataka toba wakati wa Kongoya. Utubu na ugeuke kutoka njia zako mbaya. Tubu dhambi na makosa. Uwe sawa na Mungu rafiki yangu.
kumba nataka toba wakati wa kuongea. Wacha kuongelea katika mali unasema Yesu ni Bwana. Yesu sio Bwana wa washerati na wazinzi na wezi. Yesu sio Bwana wa wezi, walevi. Na mnasema Biblia inakubali watu wakunywe pombe. Hapo umeandika Biblia yako rafiki yangu. Wacheni kubeba Yesu mnafsi. Mungu ni mtakatifu na Yesu Kristo ni mtakatifu. Yesu sio mtume kama mtume wengine wanaofikiri. Yesu Kristo ndo mwanzo mkuu. Na sio mtakufa ndani ya dhambi na mtaenda peke yake. Mungu ni dhambi mwe sawa watu wako mboya. Mungu anawaonya watu wako mboya. Tubuni dhambi kwa sawa na Mungu. Tubuni dhambi kwa sawa. Mungu anataka toba, mwe sawa na Mungu. Mungu anataka toba ya kinafsi. Unafanya wizi na unatupa na kesho unarudi kuombea kufanya Mungu. Bali mimi ni anani. Mimi sio yako kama utembei katika njia za ambazo Kristo alitunga wakati alitumia. Au nafikiria unaweza kuishi kwa uzinzi na uasherati kushinda kwa simu kutoka asubuhi ukiangalia pornografia. Unataka uingie mbinguni, mbingu gani hiyo? Ni mbingu gani unataka uingie? Mbingu gani leo inaingia kwa kutazama pornografia? Watu wengine watu wazima wapo na siku zao zimejaa pornografia. Hata mtoto hawezi shika kimbe ya mama ama baba, maana imejaa uchafu. Mungu anasema mimi sio Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa amani na kuzama. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Luka 13 mstari wa 3. Yesu anasema lasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Ni dhambi gani ambayo bado unaongelea ndani? Yesu anasema usipotubu utaangamia tu vile alivyoangamiza Sodoma na Gomora, hivyo hivyo atakuangamiza. Mimi na wewe si bora zaidi ya Sodoma na Gomora. Mimi na wewe sio bora zaidi ya wale watu waliofadhiliwa na maji. Bado uko katika dhambi gani? Mungu anataka toba. Yesu anasema usipotubu utaangamia hivyo hivyo. Wewe ni yule mwanamke wachukua mabwana za watu. Yesu anasema usipogeuka utaangamia. Wewe ni yule mwanamume ambaye unalala na mabibi za watu. Yesu anasema usipotubu utaangamia. Wewe ni yule unakunywa kileo chochote. Yesu anasema usipotubu utaangamia. Ni dhambi gani ambayo bado inafurahisha moyo wako? Yesu anasema usipotubu utaangamia. Mungu anataka toba. Sasa hii uone kama wajifanya usikii. Ndio usikii. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba siku moja Mungu atachukua hiyo pumzi amekupa. Alafu utasimamishwa katika kiti cha hukumu ili ujibu mashtaka vile ulivyoishi katika ulimwengu. Mungu anataka toba. Unaishi vipi na maisha yako? Unaishi vipi na maisha yako? Kitabu ni cha Obadia 1 mstari ni wa 15. Unaishi vipi na maisha yako? Siku ya Bwana iko karibu. Ndio, siku ya Bwana iko karibu. Kwa mataifa yote. Kwa mataifa yote. Kama ulivyofanya. Kama ulivyofanya. Nawe utafanyiwa vivyo hivyo. Nawe utafanyiwa hivyo hivyo. Matendo yako. Matendo yako. Yatakurudia juu ya kichwa chako. Matendo yako yatakurudia juu ya kichwa chako. Hicho ndio Mungu anasema. Matendo yako ambayo nafanya leo na matendo yangu yataturudia juu ya kichwa. Mungu atatumia matendo yetu kutuhukumu. Wafanya nini wewe na maisha yako? Wewe ni yule umepata mimba umetoa? Wewe ni yule washauri watu watoe mimba? Wewe ni yule upatie wasichana mimba ukiwatoa? Mungu anataka toba. Wewe ni yule unaiba? Mungu anataka toba. Wewe siku zako zimehesabiwa, miaka yako imewekewa mpaka. Ukiendelea nayo maisha, Mungu atachukua hiyo pumzi na atakuingiza jehanamu. Wewe sio bora zaidi ya Sodoma na Gomora. Mimi sio bora. Mungu anataka toba. Unaishi maisha gani? Wavuta bangi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ni maisha gani unaishi wewe? Mungu anataka toba. Wewe ni mlevi? Mungu anataka toba. Wewe una chuki, una fitina, una faraka, una uzushi? Mungu anataka toba. Wewe ni mtu unaishi kwa punyeto? Mungu anataka toba. Hautapiga punyeto miaka yako yote. Siku moja Mungu atachukua hiyo pumzi. Hajakupa pumzi
masturbation. Mungu hajakupa kuitu kwenye masturbation. Baada ya kifo, wachungaji wanaitwa waombe mwili. Wanasema Mungu mweke mahali pema peponi. Mungu wewe kwa mahali pema peponi wapi? Au mimi niwe kwa mahali pema peponi wapi? Wakati naishi kwa masturbation. Mungu afanye masturbation na kuchukua wako weke wapi? Mungu aidi bibi ya mtu akuchukua wako weke wapi? Mungu achukui bibi bwana wa mtu akuchukua wako weke wapi? Mungu anataka toba. Mungu ali pombe, Mungu ali mogoka, akuchukua wako weke wapi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, toba, toba. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Unataka injili ya kubembelezwa uambie uko sawa? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Miaka yako imehesabiwa, siku zako zimewekewa mpaka. Mungu anataka ugeuke. Yale matendo unafanya sasa hivi ni kitu gani kinakupa ujasiri ukifalaa pasta aitwe akuombee uwekwe mahali pema peponi? Hizi tabia unaishi nazo, utawekwa mahali pema peponi wapi? Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu na ni mwenye haki. Hawezi kukaa na wenye dhambi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wafanya biashara yako ile unaifanya ukijua Mungu anataka toba. Leo ukijua Mungu anataka toba. Soko la mamali na biashara nyingi sana ambazo mtu anaweza kufanya. Mungu anataka toba. Nisiuze pombe nikisema kwamba ni watoto wangu watakula nini, Mungu anajua. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba kutoka kwa maisha yako yale unaishi. Mungu anasema siku yake inakuja na ni ya kutisha, anataka toba kutoka kwako. Unaishi maisha gani, unafanya nini? Mungu anataka toba. Hautaendelea kulala nao wanawake siku zote. Siku moja Mungu anachukua pumzi. Hautaendelea kulala nao wanaume ambao hujaoana nao siku zote. Siku moja Mungu anachukua pumzi. Hautaendelea kwenda nje ya ndoa yako siku zote. Siku moja Mungu anachukua hiyo pumzi ambayo ni kubwa kule kwa uchaji. Alafu akusimamisha katika kiti chake cha hukumu. Unaishi vipi? Mungu anataka toba. Yesu anasema msipotubu mtaangamia. Mimi na wewe tusipogeuka tutaangamia. Vile vile Sodoma na Gomora vilivyoangamia, mimi na wewe tutaangamia. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ni maisha gani ambayo umeishi ya wizi? Maisha gani ambayo unaishi ya pombe? Mungu anataka toba. Maisha yako yamehesabiwa, miaka yako imeitwa mpaka. Siku Mungu hajakupa pumzi unywe pombe. Mungu hajakupa pumzi ishara maisha yako. Ni kwa nini bado unaendelea kuishi maisha machafu? Kila siku unalala na wanawake tofauti ambao hujaoana nao. Kila siku unalala na wanaume tofauti hujaoana nao. Haujaoa lakini bado washiriki tendo la ndoa. Haujaolewa washiriki tendo la ndoa. Wewe ni mwizi, wewe ni muongo, yaani mambo yote yako kwako. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Damu ya Yesu Kristo haikumwagika kule msalabani ili mwagike ili ubadilike. Damu ya Yesu Kristo haikumwagika kule msalabani, imemwagika ili mimi nibadilike na wao wabadilike. Maana sana tukopata vizeti. Halo. Mikononi mwako kuna damu ulimwaga. Huenda kama hujatoa mimba. Huenda kama hujafanya masturbation. Lakini katika mikono yako kuna damu ulimwaga, mimi na wewe tulimwaga. Damu ya Yesu Kristo ambayo inakushtaki na inanishtaki. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kugeuka na kuachana na uovu. Vitabu vingapi vimeletwa kichangwa? Kienda saima kadara, kuna wasichana warembo zaidi yako. Kuna wanaume warembo na wana pesa zaidi yako. Mungu amewanyenyekeza, amewaweka chini. Nani anakuambia wewe ni bora? Ni nani anakuambia wewe ni bora? Halo? Mungu alimnyenyekeza Nebukadneza, wewe na? Mimi na wewe na? Mungu alimweka Nebukadneza chini, wewe ni nani? Nebukadneza kwa mfalme. Wewe wafanya kazi katika soko la Kongoya, Mungu anataka toba. Unadhani utaendelea kulala na mabibi zako na hiyo pumzi Mungu amekupa hadi kuangalia? Kuna siku uovu wako utafika juu kwa Mungu na atakuhukumu. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke uachane na huo uovu. Wao sio bora zaidi ya wale ambao Mungu amewaangamiza. Mimi na wao sio bora zaidi ya wale ambao Mungu amewaangamiza. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke uachane kwa uovu.
umezoea uongo, wewe umezoea kuchukua mabwana za watu, wewe umezoea kuchukua mabibi za watu. Ukijiona wewe ni bora zaidi, Mungu anataka toba. Yesu anasema usipotubu utaangamia. Mungu anakuambia usipotubu utaangamia. Usifikirie kila siku utaendelea kuwa bingwa. Bingwa kuchukua mabwana za watu. Soko la Kongo lina hiyo tabia. Zina. Soko la Kongo hujui nani ameolewa nani hajaolewa. Sote tumechanganyikana. Watu kujua nani ameolewa nani hajaolewa. Watu kujua nani ameokoka nani hajaokoka. Mungu anataka toba. Ni dhambi gani ambayo bado unaishi ndani ikikufurahisha? Wewe si bora zaidi ya yule mwenye kitabu chake kililetwa ukachanga. Mimi si bora zaidi ya huyo. Yesu anasema kwa Luka 13 mstari wa 3, usipotubu na mimi nisipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Tutaangamia.